Nakosomba nanga vewe, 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 vewe. Komande na AZDA. AZDA kombo ya sika. Mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine katika Papa Anthony TV. Leo hii nikiona piga traduction ama translation ya wimbo ambao unafahamika kama AZDA. AZDA ikiwa kwa urefu ni Assocation Zaïrois D'automobiles. Assocation Zaïrois D'automobiles, AZDA, yani Association of Zairian Automobiles, yani kama chama cha magari Zaire. Huu ni mbao ulitungwa naye Franco wa mbulanzo maki hadi 1973 na ukapigwa na timu yake ile ya TPOK Jazz, pia akiwa anaongoza katika lead vocals akiwa ndio kiongozi pale. Ni wimbo ambao kulikuwa na kampuni moja kule DRC inaitwa DFCON, ilikuwa inauza magari aina ya VW ama Volkswagen. Unakumbuka zile magari ambazo injini zake zinakuwa nyuma ya gari? Sasa hiyo Volkswagen, huyo jamaa ambaye alikuwa huyo dealer ambaye anauza hayo magari alikuwa anaitwa DFCON. Sasa kuna kipindi akawa ana rebrand kutoka DFCON aitwe AZDA ama Association Zaïrois D'automobiles. Sasa katika kurebrand hivyo akahitaji kufanya campaign, kufanya promotion ndio wateja wake wajue kwamba sasa DFCON haipo tena, badala yake kuna AZDA ambayo ina offer the same same services ambazo DFCON ilikuwa inapeana. Sasa Franco na TPOK Jazz wakafanya promotion ya huu wimbo maridadi tena sana ambao unapiga translation leo. Na mimi naitwa Papa Anthony, mtu importante. Karibu sana kwa mara nyingine uweze kusubscribe katika hii channel kama hujasubscribe. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification bell, una like video, una comment, alafu una share pia na marafiki zako, alafu inakuwa importante kabisa, au sio? Toko kiko lobao, toko kiko yemba, toko kiko somba, vewe na AZDA, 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 AZDA. Kombo ya sika, bazairwa bapesi. Kombo ya DFCO ekunda milelo topo ni AZDA. Yeah. Yani tokoki koloba, tokoki tunaweza, tokoki kuwa na uwezo, yani kama uwezo wenyewe unaitwa makoki. Alafu sasa neno linatokana pale na tokoki tunaweza sisi, koloba kusema, tokoki koyemba, tunaweza kuimba, tokoki kosomba, tunaweza tukanunua. Vewe na AZDA, VW kutoka AZDA ama VW katika AZDA. Unajua V ni kwa Kijerumani, VW inatamkwa kama Vewe. Sasa tunaweza kununua Vewe na AZDA, na inamaanisha ndani ya. Kwa hivyo tunaweza kununua VW kutoka ndani ya AZDA. Kombo ya sika, bazairwa bapesi. Kombo ya sika, jina jipya ambalo wazaire wenyewe wamelipea ama wamepeana hilo jina. Yani anajaribu kuassociate hii brandi na wazaire wenyewe. Sana sema, nyinyi wazaire ndo merinemu hii kitu kutoka DFCON, ikaitwa AZDA, kombo ya sika. Jina mpya hili, kombo ya DFCO, ekundami lelo toponi AZDA. Kombo ya DFCO, jina la DFCON, ekundami, limezikwa lelo, leo toponi, tumechagua AZDA. Kwa hivyo anasema kwamba DFCON ni ya zamani, sasa hivi tu kona AZDA. Alafu chorus inaanza ta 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 ta. Nakosomba, alafu Franco anasema nakosomba nanga vewe, chorus inasema vewe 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 vewe. Nakokumba baninga vewe probleme zalite. Yani nakosomba nanga vewe, nitajinunulia. Kosomba ni kununua. Sasa nitajinunulia VW, nitanunua VW. Alafu chorus inasema vewe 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 vewe. Yani VW VW VW. Nakokumba baninga, nitawabeba marafiki. Kokumba ni kubeba. Sasa nitawabeba marafiki vewe probleme zalite. Yani VW haina matatizo yoyote, unaweza kubeba marafiki mkenda out mkajienjoy, mkajienjoy. Elo kwendi mami na zai. Vewe, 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 vewe. Komande na AZDA, AZDA, kombo ya sika. Yani eloko endi mami na Zaire, kitu ambacho kimekubalika katika Zaire. Unaona vile anauza, yani kitu ambacho kimekubalika katika Zaire. Eloko endi mami, kitu ambacho kimekubalika. Eloko ni kitu, alafu endi mami imekubalika kutokana na neno na ndimi, nimetoshe kama nimekubali. Sasa ni kitu ambacho kinakubalika katika Zaire. Vewe, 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 komande na AZDA, AZDA, kombo ya sika. Yani komande inamaanisha weka order yako. Komande, weka order yako, komande na AZDA. Weka order yako moja kutoka AZDA, AZDA, kombo ya sika. AZDA ambayo ni jina jipya sasa, sio tena DFCON ambako ulikuwa umezoea, au sio? Alafu Franco anapiga vewe duze so baninga, vewe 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 vewe. Komande na AZDA, AZDA, kombo ya sika. Yani pale vile anataja zile make sama models za magari ya VW. Vewe duze so, duze ni 12, alafu so ni 100. Sasa VW 1200, chorus inasema vewe vewe vewe, VW VW VW, VW.
commande na AZDA, weka order kutoka AZDA, AZDA combo ya sika, AZDA jina mpya, vewe 13 so baninga, vewe vewe, yani vewe 13 so baninga, VW 1300, 13 so 100. Hapo ndo neno shengi limetokea so, ukisikia mtu anakuambia nipatie so mbili, so moja, hiyo so imetokana na French pale, vewe 13 so, so inamaanisha 100. Kwa hivyo 13 1300, hiyo make alafu vewe 13 so et 3, yani vewe 1300 and 3 13 so et 3 et inamaanisha na au end et et yuni end. Kwa hivyo VW 1300 and 3 vewe 13 so et 3 3 ni 3 vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika, vewe 4 so et 12 yani VW 4 so 14 ama 400. Kwa hivyo VW 412 4 so et 3 12 et 12 4 so et 12. Kwa hivyo VW 400 4 ikutokana neno quarter, hizo ni models za magari. Vewe kombi na ambulance, yani kuna VW mpaka ile ya ambulance pia inapatikana pale. Vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Baada ya kutaja model za VW, anaanza kutaja sehemu ambako zinapatikana sasa. Kwa mfano nasema AZDA na Lubumbashi baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani AZDA inapatikana wapi? Lubumbashi. AZDA na Lubumbashi, AZDA ndani ya Lubumbashi, sehemu ya Kongo pale. Alafu chorus, vewe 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 commande na AZDA, yani weka order yako ya AZDA kutoka ndani ya AZDA, AZDA combo ya sika. Sika inamaanisha mpya, kwa hivyo jina mpya. AZDA na Likasi baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. AZDA na Kolwezi baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. AZDA na Kisangani baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani AZDA na Likasi, kuna sehemu inaitwa Likasi, AZDA na Kolwezi, yani AZDA ndani ya Kolwezi, AZDA ndani ya Kisangani. Kwa hivyo kuna Lubumbashi, Kolwezi, Likasi, Kisangani, sehemu zile za DRC ambazo wanazitaja kwamba ukienda huko unakuta kuna kampuni ya Assocation Zaïrois D'automobiles. Yani unapata hiyo AZDA iko pale katika hizo mitaa ambazo Franco anazitaja. AZDA na Goma baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani AZDA ndani ya Goma. Goma pia utakuta huko kuna kuna AZDA inapatikana katika ndani ya Goma. AZDA na Kananga baninga, vewe vewe vewe, yani AZDA ndani ya Kananga, kuna pia sehemu ambayo inaitwa Kananga. AZDA na Mbujimayi baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani kuna sehemu pia ambayo inaitwa Mbujimayi. Kwa hivyo ukienda pia Mbujimayi unakuta kuna AZDA pale anakuuzia VW Volkswagen hizo. AZDA na Mbandaka baninga, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani AZDA na Mbandaka baninga, yani marafiki zangu mkienda pia Mbandaka mtakuta kuna AZDA. Zaire Mobimba AZDA, vewe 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 commande na AZDA, AZDA combo ya sika. Yani Zaire Mobimba, Zaire mzima tu ukienda pale unakuta kuna branches za AZDA zipo kibao ndani ya Zaire, unanunua VW yako. Adresse mosusute kaka esika babota kivewe okokuta tatana mama na yeba kozelayo. Yani adresse mosusute, adresse kutafuta. Kwa hivyo yani usitafute address kwingine, anamaanisha kwamba usiende sehemu nyingine tofauti kutafuta AZDA ama kutafuta VW, badala yake kaka esika babota ki vewe. Ni hapo tu ambako vewe ilizaliwa, okokuta tatana na mama na yeba kozelayo. Yani ukienda katika AZDA tu peke yake ndio utaenda kupata original tatana mama, baba na mama, kumaanisha kwamba hapo ndio utakuta magari ambayo original kabisa. Kaka esika babota ki vewe ilikozaliwa, yani kwamba kumaanisha kwamba AZDA ndo alikuwa mtu wa kwanza kuuza VW. Kwa hivyo yeye peke yake ndo anaweza kuuzia magari ambayo ni original, kitu legit, kitu chuma safi, alafu nakuwa unabambika nayo kabisa, au sio? Basi
Ndo hivyo wimbo ambao unaitwa AZDA nilivyokuambia Assocation Zaïrois D'automobiles, wimbo ambao ulipigwa 1973 katika promotion tu. Yani ni, hii ni infomercial, anakuinform alafu pia ni commercial, alikuwa anauza amelipwa tayari kufanya promotion ya hayo magari ya VW na kampuni ama dealer wa magari hayo akiwa anafahamika kama AZDA, akiwa amerename kutoka DFCON akawa anafahamika kama AZDA. Na mimi ambaye nimepiga translation hapa naitwa Papa Tony, mtu importante. Hadi wakati mwingine tukupatane tena papa hapa katika Papa Tony TV, au sio? Bye bye.